jambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha neno la neema kwa majina yangu ni mchungaji michael anderi kutoka kanisa la christian foundation fellowship hapa mjini keambu ninakuletea hili neno ambalo ni la kukujenga ninakuletea hili neno ambalo ni la kuinua maisha yako na pia neno ambalo ni la kukuelimisha neno ambalo linaweza likakunasua kutoka kwenye mitego yote ya shetani na leo hii ninakuletea neno ambalo linakutia moyo ni neno ambalo litakufanyia kuwe na jia mahali ambapo hakuna jia kubuka neno la bwana linasema kila neno ambalo limetoka kinywani kwa bwana litakuja kutimia na litakuja kutimiza wajibu wake kama ni neno la uponyaji basi likakupatia uponyaji kama ni neno la kukuinua basi likainue maisha yako kama ni neno la kukujenga basi likakujenge katika jina la yesu kristo litakakutengenezee mapito mahali ambapo hakuna jia katika jina la yesu kristo nimekueleza hivi kwa sababu kutoka mwanzo nimekueleza ya kwamba imeandikwa kwenye kile kitabu cha Deuteronomy chapter 11 from verses 12 ya kwamba mungu akamwita musa akamwambia nena na wana wa israeli waambie nchi ambayo ninaenda kuwapatia nchi ambayo jisho langu ulitazama tagia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka mungu alikuwa kwamba, Tell them that I'm concerned about y kwamba mimi ninashughulika na maisha yao niko hapa kukueleza ya kwamba hata kuwe na jambo la gani katika maisha haya mungu ako concerned Mungu anashughulika na maisha yetu. He is concerned with our lives. He is concerned about the things that we go through on a daily basis. Mungu anajia anatushughulikia. Maisha yetu yako kwenye viganja vya mikono yake. Ninakueleza hivi kwa sababu every time unasikia report, report nyingi ambazo tunazizikia, wakati mwingi zinakuwa za kuvunja moyo na kuonyesha ya kwamba nikana kwamba mungu amesahau na taifa lake hapana jisho la bwana latazama taifa letu la kenya sisi ambao ni wenyeji and citizens of Kenya mungu anatutazama kwa jisho lake na sio tu kwa siku moja hapana ni kwa miezi yote hata hapa katikati katika mwaka kuwe na challenges za kila aina kuwe na magonjwa kuwe na nini jisho la bwana latutazama sijameni mungu wa israeli aliongoza wana wa israeli katika mapito mazito ya jangwa mahali hakukuwa na shakula but god in his own way, miraculous ways, in his divine ways, he provided for them aliwapatia mikate katika jangwa alifungua every day kulikuwa na daily provision. nasema hivi ili tujue hata kukiwa na kiangazi hata kukiwa na ja god is able to provide ib to us every daily daily provision provision god is able to give us our daily provision in the mighty name of Jesus Christ. aliwapitisha katika mapito yalikuwa mazito sana kulikuwa na nyoka katika jangwa lakini mungu akategeneza akamwambia musa tegeneza nyoka ya shaba mtu yeyote ataka umwa na nyoka za kawaida ataangalia nyoka atatazama nyoka ya shaba ukainue mahala pajuu na basi watapona kwa hivyo katika hiyo hali god provided remedy. god provided provided a way out mapito yote tutapita katika miaka hii tuko nayo mapito yawe mazito namna gani kuwe na challenge za kila aina hasa katika mwaka huyo wa 2021. tuko katika mwezi wa tatu magonjwa yainuke yasiinuke kuwe na vita za kila aina kuwe na mawimbi milima ipepesuke bahari ikavume kuwe na ripoti za kila aina We serve a God and we have a God in heaven who cares about us. He must make a way. Biblia inasema, there is no temptation ambayo Mungu ameruhusu ikuje katika maisha yetu akakosa kutupatia njia ya kutokea. Kuna njia ya kutokea hata katika wakati kama huu. Ambo tumelezo ya kwamba kuna the deadly phase ya magonjwa ya COVID. There is a way out in the name of Jesus Christ. Just take precautions. and trust for divine, you know, divine remedy. because our god is able to do it basi tumeambiwa ya kwamba kuna watu wengi katika taifa ya kwamba hawana chakula itis my prayer that all of us tutainua macho yetu kwa bwana because our god is able to give us our provision liziki ya kila siku mungu ana uwezo wa kutufungulia jia katika jina la yesu kristo nimekuleta karibu nikupatie neno

mungu atafanya mambo yote kuwa malidadi kwa hivyo mambo yanapaswa kufika kwa wakati wa bwana nami ninaomba katika jina la yesu kwa sababu kuna watu wengi ambao utasikia wanalia wanasema kwamba hii jabu imekawia sana o mimi nimekawia kupata mshumba wa nimekawia kupata mshumba wa kuoa mtu ambaye tunaweza tukaishi naye ni kwa sababu kuna hiyo spirit of delay. na spirit of delay huwa ni weapon ya shetani na kwa hivyo mungu amenileta mahali hapa kufungua macho yako kufungua mawazo yako Because if it is the spirit of odelay in your life ambayo imekuzuia kupata nafasi na kupata baraka za bwana kwa wakati unaofaa ninaomba ikavujike katika jina la yesu kristo utainuka in mighty name, you will break it in Jesus mighty name yangu hapa nitakusaidia pia nitakuombea katika jina la yesu kristo ninasema hivi kwa sababu utakuta in inlife kuna watu wengi sana wamesubuka kwa sababu nakuta ya kwamba wao walipaswa kupata kazi miaka mitano miaka sita miaka saba ambayo imeisha kwa sababu wamegraduate katika masomo yao na wako na stakabadhi ambao tunasema ni CV zao they are very clean lakini wametafuta kazi wamekosa on a daily basis every month wanaitwa interview kila mahali sasa kwa miaka mitano miaka sita ni interview ni lazima tuvuguke jicho tuone ambayo imejifisha mahali pale inaitwa wewe ulipaswa kuwa umeanza kukula mshahara wako miaka st ambayo imeisha kutoka wakati tu ulitoka kwa shule kwa sababu mungu hakufanya ukasome miaka hiyo yako yote mpaka university alafu ukalete stakabadhi zako sivi zako ukaweke kwa nyumba hapana ni spirit of delay na ninaomba ikavujike katika jina la Yesu Kristo ninaomba ikaondoke katika jina la Yesu Kristo kwa sababu ikiondoka lazima upate kazi kwa wakati unaofaa si neno la Bwana linasema Mungu akaongea na manabii ambao tuwasema ni manabii wadogo lakini wote walikuwa ni manabii Joeli Hosea akawaambia kwamba ogeni okay, na wana wa Israeli uwaeleze ya kwamba nitafanya mvua ya baraka nitafanya mvua ikanyeshe kwa wakati unaofaa kwa sababu mungu alijua ya kwamba hiyo inaweza kuwa na delay ukute ya kwamba watu wameingia katika shida kubwa baraka za bwana zinapaswa kuingia kwa wakati unaofaa neno la bwana linaongea juu ya kuhani mkuu ambaye aliitwa Zechariah na neno la bwana linasema ya kwamba wakati ule ambao aliyohudumu high priest Zechariah wakati aliyohudumu ulikuwa ni wakati wa mfalme herode na neno la bwana linasema ikawa wakati mmoja kula yake ikamwangukia kufanya kazi ya madhabahu kushoma ufumba na kutoa masadaka kuteketeza you know, sadaka za kuteketeza kwenye madhabahu na neno la bwana linasema ya kwamba wakati alikuwa anaendelea kufanya hiyo kazi katika madhabahu watu wale wengine wote wakiwa kule nje yeye neno la bwana linasema malaika akasimama upande wake wa kulia wa madhabahu na yeye akaona uoga akapata uoga sana malaika akamwambia you usiogope nimetumwa kukuambia zekarya maombi ambayo umeomba kwa wakati mrefu yameweza kufika juu binguni na nimetumwa kukuondolea aibu ambayo umekuwa nayo kwa familia kwa wakati mrefu wewe na mke wako Elizabeth mwaka ambao unaokuja majira kama haya mtapata mtoto kijana na utamwita yohana na yeye atakuwa mkuu sana bana atafanya mioyo na za watu wengi yakamrudia bwana atatengenezea mwokozi jia atajazwa na roho bwana roho mtakatifu tagia tuboni mwa mama yake na kwa hivyo wajitayarishe hey, our marriage

without in our minds tungepata mtoto Lakini sasa tumeenda miaka na miaka Bila ya mtoto imekuwa ni aibu manake sisi ni watumishi wa mungu tumemtumikia mungu tunatabiri juu ya watu wale wengine hii itafanyika lakini, itafanyika. lakini tumekaa your family imekuja kukuondolea aibu katika familia basi inuka zekaraya zekaraya akasema ya kwamba imenitia shaka I doubt malaika akamwambia now that you have doubted. Ejo gabriel. this is ejo gabriel na nimetoka kwenye presensi ya mungu wewe hautaongea utakuwa damp utakuwa bubu mpaka wakati mtoto atazaliwa for fo good months hautaongea ile loho ya delay ambayo waliona imekaa sana halafu wakati promise ya mungu sasa imekuja wakati wake wa kutimia ameona nikana kwamba haitatimia na watu wengi wako hivyo wako hivyo wako in the families na hata familia zimeanza kupata aibu ya misukasuko wengine wanataka kuachana kwa sababu they they thought they would get kids. The, first year the year of year, year lakini sasa wameenda years mpaka kumekuwa na roho ya divorce imeingia mahali pale roho ya separation imeingia mahali pale naomba katika jina la yesu kristo inuka spirit yako inuke naomba katika jina la yesu kristo hiyo roho ya delay ikavujike katika jina la yesu kristo na wale wote walikuwa kwa sababu ya hiyo roho divorce wakarudiane katika jina la yesu kristo wengine loho ya kupata hiyo ya delay imeingia kwa kupata kazi mzee wa nyumba amepata delay ya kupata kazi kuajiliwa kazi mpaka sasa kwa sababu kuna shida ya pesa kwa familia kumeanza kuwa na misukasuko mahali pale kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akanunua chakula kwa nyumba mama hayuko kazi mzee hayuko kazi na amesoma labda wewe you are a phd holder lakini hauna kazi you cannot even provide for your family na sasa kumetokea misukasuko mahali pale ninaomba katika jina la yesu hiyo loho ikafike mwisho siku hii ya leo maana kila wakati kuna neno na neema ya wakati ule na hii ndiyo neno na neema ya wakati huu katika jina la yesu kristo loho ya delei ikaondoke katika jina la yesu kristo haitazaa wewe kutia mambo ya mugu chaka kama zekaraya Haita separation haitaleta vita kwa familia yako katika jina la yesu kristo hata wengine wanasema ya kwamba, ha? kwa sababu imekuwa every time. Every time, katika nyumba ni maneno tu na hakuna jambo ambao linaleta suruhisho imeleta jambo ambalo linakaa ni kama aibu mungu akawaondolea lile aibu katika jina la yesu kristo ninasema hivi kwa sababu katika Biblia pia vilevile kuna watu ambao maombi yao yalikuwa majibu ya maombi yao ilikuwa aoiy ilikuwa ni Evil spirits, evil rulers, principalities. It is written in the book of Daniel, chapter 10, from verses 12 and 13. And he persisted in prayer for 21 days. Prayer and fasting for 21 days. And the Bible says clearly Malaika Daniel Akamwambia Daniel. The first day you set your heart to seek the face of God. mungu alisikia maombi yako na alipatiana majibu kwa ajili ya maombi yako lakini majibu ya maombi yako yalishikwa katika ulimwengu wa rohoni anasema king of persia mfalme wa uajemi, is a principality evil spirit, evil rulers. walishika maombi walishika majibu ya maombi ya daniel for 21 days andares why kulikuwa na delay ya daniel kupata majibu yake na labda ninaongea na wewe labda ninaongea na ambaye amekuwa very very ninaongea na naongea na mtumishi labda naongea na mtu mmoja ambaye ameokoka maombi yako yamezuiriwa kwa wakati mrefu na kumekuwa na delay na miaka na miaka umeombea jawabu moja halitimii labda imeshikwa katika ulimwengu wa anga na evil principalities nimekuja kukufungua katika jina la yesu kristo na kufungua macho yako ili uanze kufanya spiritual warfare in the name of jesus christ kukapatikane sasa nafasi neno la bwana inasema malaika daniel vita zimekuwa kubwa mpaka bingu mungu ametuma reinforcement ametuma ejo Michael na amepigana vita na diposa nimeashiriwa kukuletea majibu ya maombi yako usikie haya in every vita zote ambazo zimefanywa ili maombi yako yakazuiriwe ili baraka zako zikawe ili neema na mafuta yako na kibali chako kikawe delayed. mungu anatengeneza jia katika jina la yesu kristo kuanzia siku hii ya leo mungu anategeneza jia in the mighty name of jesus christ and it is my prayer if you open your spirit and your mind receive the power of god in the mighty name of jesus that will break the spirit of delay in your life in the name of jesus christ hata maombi mengine ambao uliomba na ukafikiria mungu hakusikia labda alisikia akajibu lakini sasa imeshikwa katika ulimwengu majibu imeshikwa katika ulimwengu wa looni ninaomba katika jina la yesu Let there be ikaashiliwe release in the mighty name of jesus christ kwa majibu ya maombi yako katika jina la yesu kristo ninasema hivi kwa sababu watu wengi ambao labda wamenitazama project zako zimepigwa mpaka kuna delay ya kumaliza umeanzia project ambayo ilikuwa ichukue 6 months sasa imeenda for years Umeanza project, ma, umeanza project ambayo ilikuwa imalize 52 days imeenda kwa months and months na ilikuwa ishukue 52 days ninaomba katika jina la Kristo ili jambo likafike mwisho katika jina la Yesu ya kwamba that spirit of delay ikafike mwisho Source moja ambayo in letter, spirit of delay Tis, evil spirits. zina ingin maombi ya watu ingine ni unakuta ya kwamba mtu hataki kumtii mungu hataki kutii neno la mungu vegae, neno la bwana linasema ya kwamba nabii wa mungu alituma aongee na wana wa israeli wambia ya kwamba tengenezeni nyumba ya mungu hii nyumba ya mungu imekaa katika hali ambao ni bovu haikai vizuri lakini wa wana wa waisraeli wakasema ya God they disobeyed the word of god and the bible says actually the amplified bible says this word ya cyrus had ordered the children of israel for the last 18 years wali jenge tena but they refused they disobeyed so Wa wali weza kuka kumi na minane how they could not obey the word of the prophet of god na baraka balakazao ziri

wamefungwa na hii spirit of delay umetafuta kazi mpaka mwisho wako umefika mungu akakufungulia milango ya kazi wale ambao umefika nafasi ya kuolewa na uolewi imeingia spirit of delay hakuna laa wakati utasema ya kwamba unisikize utaoa ukiwa na 80 years utaolewa ukiwa na 75 ama utakuwa na 80 years ukiolewa utawezaje kuiba nyimbo ya neihedere yedere ya utawezaje kuiba nyimbo za akina Florida Utawezaji. utawezaji kufurahia maisha yako may the blessings of the m time. i say it again. May the blessings of the Lord come upon your life and your family at the i time in the name of su hakuta hakutakuwa na vikwaso katika jina la yesu kristo wale wote wagonjwa jiweke mkono kwa kichwa chako nami ninakuombea bamba katika jina la Kristo ninaomba kwa sababu ya watu wale wote ambao ni wagonjwa neno lako linasema wewe ni jehova lava mungu tuponyae magonjwa yetu yote ninaomba katika jina la yesu kristo magonjwa yote ambayo yameingia kwa damu yakaondoke katika jina la yesu kristo ninayakemea magonjwa yote ambayo yameingia katika nyama katika jina la yesu kristo magonjwa yote ambayo yameingia kwenye mifupa yakaondoke sasa katika jina la yesu kristo ninayakemea katika jina la yesu kristo ninakemea arthritis ikaondoke kwa joint ninakemea katika jina la yesu Christo, HIV and aids in the name of jesus virusi vikaondoke kwa damu ninakemea ugonjwa wa kisukali diabetes in the name of jesus christ mungu akawaponye katika jina la yesu kristo kila aina yyote ya alaji ikaondoke kwa damu ikaondoke kwa gozi katika jina la yesu kristo ninakemea maufimbe ya kila aina yakayeyuke kama mishumaa katika jina la yesu kristo ninaomba kuanzia sasa magonjwa yote ya homa katika jina la yesu kristo yakaondoke kwa kifua yakaondoke kwa mapavu tb kaondoke katika jina la yesu kristo neumonia ikaondoke covid9 ikaondoke katika jina la yesu kristo i declare divine healing in the name of jesus christ wale wote ambao wamesubuka na magonjwa ya depression ninaomba katika jina la yesu kristo magonjwa ya mawazo yakaondoke sasa katika jina la yesu kristo wale wote ambao waliovunjika mifupa yao ninaomba katika jina la yesu kristo mifupa ikashikana na mifupa katika jina ka la yesu Kristo nyama zikarudiane katika jina la Kristo and andia lord o mighty god ai rebuke this day high blood pressure in the name of jesus christ low blood pressure, katika jina la yesu kristo ikaondoke Hypertension ikaondoke katika jina la yesu kristo wale walisukumiwa roho ya stroke ninaomba wapate nguvu katika jina la yesu kristo na ninaomba kuanzia sasa katika jina la yesu kristo kansa za kila aina zikaondoke lukemia ikaondoke kwa damu katika jina la yesu kristo kansa ya mifupa ikaondoke katika jina la yesu Christo. colon cancer ninaikemea kansa ya ulimi ikaondoke kansa ya matiti ikaondoke katika jina la yesu I declare divine healing in the mighty name of Jesus Christ kuanzia siku hii ya leo katika jina la yesu kristo pokea uponyaji wako In the name of Jesus Christ. Pokea kibali sha Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wema wa Bwana ukae yako. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. May God bless you. Mungu ameponya wale wote ambao wamesubuka katika maisha ya magonjwa. May God hasten his healing upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Wewe aujiokoka sema nyuma yangu Bwana Yesu. Kuanzia siku ya leo nimetubu dhambi na makosa yangu. Adika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku hii ya leo, mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Amen. May God bless you. Inuka sasa ingia katika nyumba ya Bwana, tukamtumikia Mungu na Mungu akaweze kuwabariki. Ninaomba neema na kibali cha Bwana kikawe juu yenu. Naenda kuomba sasa kwa watu wale wote ambao umeshikwa na that spirit of delay. Bamba katika jina la Yesu Kristo ninaomba kwa sababu ya watu wale wote wameshikwa na roho ya delay ikafunguke wengine wakapate kazi wengine promotion yao imekaliwa kwa wakati mrefu ninaomba sasa katika jina la yesu kristo ikafunguliwe katika jina la yesu wengine wameenda interviews for many years kazi zao zifunguliwe sasa katika jina la yesu kristo declare from today no more delay in Jesus mighty name mungu akaweze kuwabariki neema ya bwana ikawe juu ya maisha yenu kibali cha bwana kikawe juu yenu katika jina la yesu kristo naombea watoto wale wote ambao katika mwezi wa watatu wanafanya mitihani ya kidato cha 4. bamba katika jina la yesu kristo ninakabidhi watoto wetu mikononi mwako ninaomba ya kwamba mungu waisraeli bwana ukafanya wakaweze kufaulu katika jina la yesu kristo ninakemea roho ya uoga katika jina la yesu kristo na kemea loho ambayo huleta doto baya inh in hawatagojeka kipindi hiki cha mwezi watatu kufanya mitihani katika jina la yesu kristo nimewaombea uheli wa afya mungu akaweze kuwabariki sasa nataka niombe watu wale wote wanaojitolea sadaka zao na zaka zao fungu lao la kumi. ili niweze kulipia programu hii kuna nambari nimekuwekea mahali pale za mpesa namba za till namba unaweza ukazitumia hii ni kwa hiali yako unasikia ya kwamba katika mwezi wa tatu, katika jambo lolote ambalo nimelipitia liwe nzuri liwe libaya mimi najitolea sadaka zangu mbele za Bwana i want to obey the word of god na kuobei neno la Mungu jilipie fungu lako la kumi, jitolee sadaka zako mimi ninakuombea baraka katika jina la yesu kristo na kama kuna loho ya d iliingia kwa maisha yako kwa sababu kuna watu labda walienda kwa uchawi na uganga naomba hakuna dhabihu ambayo itatolewa tena hata ile ambayo imeshawaitolewa ml ikaleted itakayosimama ninaomba wale ambao zao zimekaliwa kuna mtu ambaye ataamkia katika jina la yesu kristo naomba wale ambao tkabadhi zao certificate zao zimefishwa wengine ni vieti zao za kusafiri zimefishwa zime kwa miaka na miaka na ulikuwa tu umeipeleka ikawe ninasema katika jina la yesu iashiriwe ninasema zile cv ambazo zimepotea zipatikane sasa katika jina la yesu kristo nataka niombee sadaka zenu na mungu akawabariki bamba katika jina la yesu kristo ninaomba neema na, na baraka juu ya watu wako wanapojitolea sadaka na zaka zao wanapolipa fungu lao la kumi wakubuke katika mwezi huu mwaka wa 2021. ninaomba mungu aisraheli ukawaneneshe na ninaomba katika jina la yesu kristo watu wako ambao bwana pn zao zimefungiwa kupatikana njia sasa katika jina la yesu kristo watu wale ambao maisha yao yamdi mambo imefungiwa kupatikane jia sasa katika jina la yesu kristo ninabariki sadaka za watu wako wakafanikiwe katika maisha yao ya kifedha bwana ukabariki kazi ya mikono yao kawapatie uwezo na nguvu ya kupata fedha na mali katika jina la yesu tumeomba jitolee sadaka zako na mungu akaweze kuwabariki mimi nitachukua sadaka zako nitalipia programu hii endelea kukupatia neno la bwana kulingana na vile bwana atakavyonisaidia mimi nimekuwa pamoja nawe majina yangu ni bishop michael anderi kutoka kanisa la Christian foundation fellowship hapa mjini Kiambu. na ninasema mungu akutangulie wema wa bwana ukawe juu yako fadhili za bwana zikawe juu yako utukufu wa bwana ukawe juu yako katika jina la yesu kristo katika janga lote dunia hii mungu akakufishe katika mabawa yake shalom, shalom. Tima, tima.